Masomo ya misa, Jumanne, juma la tatu la Pasaka. Somo la kwanza. Somo kutoka Matendo ya Mitume, sura ya saba, mstari wa 51 hadi 9. Somo katika kitabu cha Mitume. Siku zile, Stefano alinena na watu, wazee na waandishi akisema, enyi wakaidi, wenye mioyo na masikio yasiyofumbuliwa daima, mnapinga Roho Mtakatifu. Kwanza baba zenu, sasa nyinyi. Je, kuna nabii wasiyemdhulumu baba zenu? Tena, waliwaua wale waliowatangazia majilio ya mwadilifu ambaye nyinyi mlimsaliti na kumuua siku hizi. Ndio nyinyi mliopokea sheria kwa agizo la malaika, lakini hamkulishika. Waliposikia hayo, walighadhabika moyoni, wakamkerezea meno. Waliposikia hayo, waliadhabika moyoni, wakamkerezea meno. Lakini Stefano, aliyejaa Roho Mtakatifu, alielekeza macho mbinguni, akaona utukufu wa Mungu. Na Yesu amesimama kuume kwa Mungu. Akawaambia, tazameni, ninaziona mbingu zimefunguka, na mwana wa watu amesimama kuume kwa Mungu. Nao wakapiga makelele sana. Wakajiziba masikio, wakamshambulia kwa nia moja, wakamburuza nje ya mji, wakampiga mawe. Mashahidi wakaweka nguo zao miguuni pa kijana mmoja, jina lake Sauli. Bali, walipokuwa wakimtupia mawe Stefano, ye alisali na kuita, Bwana Yesu, ipokee roho yangu. Akapiga magoti, akalia kwa sauti kubwa, Bwana, usiwahesabie dhambi hii. Bwana, usiwahesabie dhambi hii. Baada ya maneno hayo, alikata roho. Pia Sauli alikubali uaji huo. Neno la Bwana. Zaburi ya kutikizana. Zaburi sura ya 31, 3, 9, 6, 7 na 9a na 17 hadi 21. Kitikio: mikononi mwako, e Bwana, naiweka roho yangu. Mikononi mwako, e Bwana, naiweka roho yangu. Uwe kwangu mwamba na ngome yangu, ngome imara ya kuniokoa, maana wewe u mwamba wangu na ngome yangu. Kwa ajili ya jina lako, uniongeze unichunge. Kitikio: mikononi mwako, e Bwana, naiweka roho yangu. Mikononi mwako ninaiweka roho yangu. Utaniokoa, e Bwana, Mungu wa kweli, bali mimi namtumaini Bwana. Nitashangilia na kuifurahia huruma yako. Kitikio: mikononi mwako, e Bwana, naiweka roho yangu. Umwangazie mtumishi wako uso wako, unisalimishe kwa huruma yako. Unihifadhi katika uvuli wa upeo wako, dhidi ya fitina ya maadui. Kitikio: mikononi mwako, e Bwana, naiweka roho yangu. Shangilio la Injili. Aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya. Mimi ndimi mkate wa uzima, asema Bwana. Yeye ajaye kwangu, hataona njaa tena. Aleluya. Injili. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane. Yohane sura ya 6, 30 hadi 35. Wakati ule, makutano walimwambia Yesu, basi utafanya ishara gani tupate kuona na kusadiki? Utafanya nini? Baba zetu walikula mana jangwani, kama ilivyoandikwa. Aliwalisha mkate wa mbinguni. Yesu akawaambia, amin, amin, nawaambieni, sio Musa aliyewapa mkate kutoka mbinguni, bali ni Baba yangu awapaye mkate halisi kutoka mbinguni. Kwa maana mkate wa Mungu ni ule ushukao toka mbinguni na kuupa ulimwengu uzima. Wakamwambia, Bwana, utupe mkate huo siku zote. Yesu akawaambia, mimi ni mkate na uzima. Ajaye kwangu hataona tena njaa.
ansadikie hataona tena kiu. Injili ya Bwana. Sifa kwako, e Kristo.